Shalom mwana wa Mungu na jina la Bwana wetu Yesu Kristo limidiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu ametujalia tumepata tena neema yake ya kipekee. Mimi na wewe kukutana hapa madhabahuni kwa lengo la kuendelea kutengeneza lakini zaidi sana kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu. Ametupa kibali tena kwa ajili ya kuingia kwenye ratiba ya maombi na kuombeana. Wakati mwingine ni vyema zaidi tukawa tunabebeana mizigo. Tunaomba kwa ajili yako, tunaomba kwa ajili ya mahitaji ulionayo, kwa ajili ya changamoto ambazo labda unakutana nazo kwenye safari ya maisha, labda magumu wakati mwingine unakutana nayo na unakosa hata mtu wa kumueleza, unakosa mtu wa kumshirikisha wakati mwingine, na hii hali inakupelekea mpaka unajiona kama umebaki peke yako, umebaki na upweke, hauna mtu ambaye anaweza akakufuta machozi, hauna mtu wakati mwingine ambaye labda anaweza akakuvusha mahali, akakushika mkono, akakusogeza mahali. Kwa hiyo unajikuta ni kama umebaki peke yako, you are alone, hauna msaada wa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu ya siri za Biblia iko pamoja na wewe wakati wowote, iko pamoja na wewe. Una nafasi kabisa kuendelea kutushirikisha mahitaji yako, una nafasi kabisa kuendelea kuwasiliana na sisi, kueleza mahitaji ambayo unatamani Mungu aonekane kwenye maisha yako. Hii haimaanishi kwamba wewe hauwezi kuomba na Mungu akakusikia. Hapana, una nafasi ya kuomba na Mungu akakusikia, lakini pia una nafasi ya kushirikisha watumishi wa Mungu, una nafasi ya kusogeza mahitaji yako madhabahuni pia, na Mungu wa madhabahu hii ya siri za Biblia akaingilia kati kukusaidia kwenye situation yoyote ambayo unakutana nayo. Mimi naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Naomba nichukue muda huu kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya mahitaji ambayo uko nayo. Mimi naomba, lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anajua ni kitu gani ambacho unapitia sasa hivi. Anajua ni magumu gani ambayo unakutana nayo. Anajua ni nani ambaye anayatesa maisha yako. Anajua ni changamoto gani ambayo inaendelea kukuumiza na hali gani ambayo imeendelea kukukamata mpaka unashindwa kupiga hatua kuendelea mbele. Mimi naomba, lakini Roho Mtakatifu anayachukua haya maombi na anayaingiza kwenye matendo kwa ajili ya kusaidia mazingira ulionayo sasa hivi. Unanielewa vizuri? Karibu tuingie kwenye maombi. Baba mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi, ninazo kila sababu za kusema asante kwa sababu umetujalia tena neema ya kipekee, umetujalia uzima kama watoto wako kwenye madhabahu yako ya siri za Biblia. Asante kwa ajili ya majira haya, asante kwa ajili ya wakati huu ambao uliufahamu na ulikuwepo kabisa kabla hata ya misingi ya ulimwengu kuumbwa. Ulijua kabisa kuna wakati ambao utauandaa na utafika kwa ajili ya madhabahu yako takatifu ya kusema ama kusogeza mahitaji ya watoto wako mbele zako na wewe kushughulika nayo. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na wahaki. Tazama watoto wako Bwana. Wapo wanaotaja magari, wapo wanaotaja farasi, lakini watoto wako, baba huyu, mama huyu, kijana na binti, wameamua kukukimbilia wewe uliye mtakatifu, wakiamini kabisa kwamba una uwezo wa kuwasaidia. Kuna watu ambao wamefika kwenye mazingira ya kukata tamaa kabisa, kuna watu ambao wamefika kwenye mazingira ya kuvunjika moyo, labda kutokana na shida ambazo zimekuwa zikiendelea kujirudia mara kwa mara, labda kutokana na mateso ambao wamekuwa kiendelea kupatiwa na watu ambao waliwaamini ni watu wao wa karibu, labda kutokana na magumu wameendelea kukutana nayo kwenye maisha. Wamefika mahali wanajiona hawawezi tena kuendelea mbele. Wamefika mahali wanajiona hawawezi tena kuvuka kwenye kiunzi ambacho kipo mbele yao. Ni kama wanaona giza mbele yao, hawawezi kabisa kuvuka mahali ambapo wapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mimi naomba, lakini mtendaji ni wewe. Unajua changamoto alizonazo kiundani zaidi. Ukitazama Bwana ndani ya mioyo yao, unajua ni kitu gani ambacho kinawaliza, unajua ni kitu gani ambacho kinawatesa, unajua ni kitu gani ambacho kinasononesha maisha yao, na hata wakati wote wamejikuta wanajikunyata chini, hawawezi tena kuendelea mbele, wameinama, wanajiona wamebaki peke yao. Lakini natambulisha sasa wewe ambaye ni tumaini la kweli, wewe ambaye ni mtetezi wa wanyonge, wewe ambaye ni baba wa yatima, mume wa wajane, una nafasi ya kusimama tena kwenye maisha yao na kuwasaidia. Asante kwa ajili ya hii neema ya kipekee Baba, kwa mamlaka ulionipa kutoka mbinguni. Nami natamka neema mpya kwenye maisha yao, mahali popote ambapo walikwama na wakashindwa kuendelea mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawaombea washirika wote wa madhabahu ya siri za Biblia, hata huyu ambaye pata neema hii ya kuyasikiliza maombi haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, unajua changamoto alizonazo, labda bado hajamwambia mtu yoyote, lakini Roho wa kweli, Roho wa Bwana ambaye yupo ndani yake, anaelewa ni mazingira gani alionayo na anayokutana nayo. Nami ninamuinua sasa akaanze kutenda kazi, namtambulisha sasa akaanze kuleta mabadiliko kwenye maisha ya mama huyu, maisha ya binti huyu, maisha ya kijana na hata baba huyu. Asante kwa ajili ya matengenezo ambayo yanaanza katikati ya mahusiano ambayo yalikuwa hayaeleweki kabisa, mahusiano yasiyodumu, mahusiano ambayo yame
amekuwa akileta changamoto kwenye maisha yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu unaondoa hali ya kupotezewa muda. Asante kwa sababu unaondoa ile hali ya kucheleweshwa mambo. Katika jina la Yesu, ninaomba juu ya changamoto zote ambazo zimeendelea kutokea kwenye ndoa mbalimbali. Asante kwa sababu Kristo hautanyamaza. Ulianzisha ndoa ikawe paradiso ndogo ili watu wafurahi, lakini tazama mama huyu na aina ya machozi ambayo ameendelea kulia mara kwa mara yanayotokana na shida katikati ya ndoa yake. Mwenza wake amebadilika na hakuna kitu kinaendelea tena. Kuna dalili za kuendelea kutengana. Kuna dalili za kuendelea kuachana kabisa. Kuna changamoto mbalimbali ambazo zimeendelea kuinuka ndani ya ndoa, na hata wakati mwingine watoto wanapitia shida, wanapitia changamoto. Ninaondoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hali yoyote ya uharibifu katikati ya ndoa, katika jina la Yesu. Kama kuna mtu ambaye ameingilia kati na kuharibu ndoa hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja aliye ndani ya ndoa na amekuwa akitamani uzao na hajawahi kupata uzao. Bwana, ninamkabidhi mbele zako. Asante kwa sababu ulisema hapata kuwa na mwanamke tasa. Asante kwa sababu Bwana unawapatia uzao wana ndoa hawa. Bwana unawapatia uzao kwa jina la Yesu. Ninaomba juu ya watu wote ambao Jehova amekuwa akitamani kuendelea na masomo, lakini tatizo la ada limekuwa likiinuka mbele yao. Ninawakabidhi mbele zako Baba, katika jina la Yesu. Usishindwe na jambo lolote, naweza yote. Neno lako linasema mkamate sana elimu na usimwache ende zake. Bwana, mkumbuke mwanafunzi huyu, mkumbuke kijana na binti huyu ambaye anatamani kupata scholarship, anatamani kupata ada aweze kuendelea na masomo yake. Ninamkabidhi mbele zako sasa, shughulika na mambo yake kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya wote ambao unaenda kuwatoa sasa katika roho za madeni, roho ambazo zimeendelea kuwatesa watu hawa, roho zimeendelea kuwakamata, roho zimeendelea kuwakandamiza, na hata kutokana na madeni wamepoteza kabisa tumaini ya maisha, wamepoteza kabisa furaha ya maisha. Wakati mwingine wamekuwa kijizuia hata kufanya mambo mengine kwa sababu ya madeni ambayo yameendelea kuwazingira pande zote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninajua zipo njia ambazo utazifanya za kuwasaidia watoto wako, za kuwasaidia watu hawa waweze kulipa madeni yao na kupata uhuru katika maisha yao. Asante kwa ajili ya biashara ambazo unakwenda kuzipa nguvu sasa, unakwenda kuziwezesha sasa. Watu wamekuwa wakifanya biashara lakini hazina faida. Watu wamekuwa wakifanya biashara lakini hawaoni matokeo. Wamekuwa wakiwekeza muda wa kutosha, wanawekeza fedha za kutosha, lakini hakuna matokeo sahihi ambayo wakati mwingine wamekuwa wakiyategemea. Katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya kila biashara ya mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Haijalishi ni biashara ndogo kiasi gani, Jehova unaenda kuweka mkono wako na itakuwa hatua kwa hatua. Haijalishi ni biashara kubwa kiasi gani, Bwana unaenda kuipa nafasi ya kwanza na kubaki katika level ya juu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Naomba juu ya mitaji ya biashara. Kuna watu wanatamani kupata mitaji ya biashara waweze kuanzisha biashara. Baba, katika jina la Yesu Kristo, unatuambia fedha na dhahabu ni mali yako Bwana, na wewe unawapatia watoto wako sawa sawa na vile ambavyo unataka. Ninaagiza sasa Bwana ukawapatie, ukawakumbuke Bwana wanaohitaji fedha kwa ajili ya mitaji ya biashara. Bwana ukatende kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu hautanyamaza juu ya wale wote ambao wanaendelea kupitia magumu na manyanyaso katikati ya kazi ambazo wanazifanya. Asante kwa sababu Kristo unakwenda kuwasaidia. Natamani ukawape heshima Bwana katikati ya ofisi zao. Natamani ukawape heshima Baba katikati ya kazi zao. Wamekuwa wakipitia manyanyaso mbalimbali katika maeneo ya kazi kutokana na nafasi walizonazo katika kazi, lakini Jehova, naomba ukawape heshima katika jina la Yesu Kristo. Naomba ukawatambulishe katikati ya mabosi zao na katikati ya watu ambao wamekuwa wakiwaona wao sio kitu. Katika jina la Yesu ninaomba juu ya watu wote ambao wanapitia changamoto kwenye afya zao. Wamekuwa wakienda kutafuta matibabu maeneo mbalimbali, na wakati mwingine hata magonjwa hayaonekani, na wakati mwingine wanapata taarifa mbaya kutoka kwa madaktari. Lakini Jehova uliyemuumba mwanadamu, unajua ni kiungo gani na kitu gani ambacho kimeleta shida kwenye mwili wake, na wewe unayeumba mpaka leo una uwezo tena wa kuumba upya maisha yake. Haijalishi moyo umepata shida Baba, katika jina la Yesu. Haijalishi figo zimepata shida, haijalishi damu ina changamoto, haijalishi mishipa ina changamoto, haijalishi misuli ina changamoto, hali yoyote anayokutana nayo ya kiafya katika mwili wake, Baba ninaomba ukamkumbuke mtu huyu, ukamkumbuke kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka ushindi ndani ya mwili wake. Neno lako linasema ulituma neno lako tupone. Unatuponya Bwana kupitia neno lako. Nami ninatamka kwa jina la Yesu, uko uponyaji unaopita kwa washirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Uko uponyaji unaopita kwa mtu huyu ambaye ametega sikio lake kunisikia sahi Bwana. Asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa sababu unakwenda kuwashusha maadui wote ambao waliinuka mbele yetu na kuweka vizuizi na sisi kushindwa kuendelea mbele. Wote unawatawanya Bwana. Ni kweli walikuja kwa njia moja, lakini watatawanyika mbele zetu kwa njia saba. Baba, katika jina la Yesu, na ikawe hivyo kwenye maisha ya mama huyu, ikawe hivyo kwenye maisha ya baba huyu ambaye ameendelea kupata maadui mbalimbali katika maisha yake. Asante Bwana Yesu kwa sababu unakwenda kuwakomboa wote ambao wakati mwingine wanapitia roho za mauti. Kuna hali wanajisikia ambazo sio za kawaida, na adui ameendelea kuwekeza hofu ndani yao
wao wanaendelea kujiona wao ni wa kuondoka tu na hawastahili kuendelea kwa wazima. Ninatamka uzima ndani ya maisha ya huyu anayenisikia sasa hivi. Ninatamka uzima ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Kumbukwe na Bwana. Kumbukwe na Bwana katika jina lipitalo majina yote. Sante kwa ajili ya neema hii. Sante kwa sababu ya ukombozi huu ambao umeufanya. Sante kwa sababu ya ushindi ambao unaendelea kuweka katikati ya watoto wako waliopata neema kusikiliza maombi haya. Katika jina lipitalo majina yote ninaomba na kushukuru kwa mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: Mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Manake tulichokifanya hapa, tumemtwika fadhaa zetu, tumekabidhi mbele zake, tumekabidhi kwake shida, changamoto za ndoa, afya, mahusiano, biashara, kazi, chochote tumekikabidhi mbele zake, kwa sababu yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Manake ni kwamba sasa tuanze kumwamini yule tuliyemuomba juu ya maombi tuliyoyaomba, naye anakwenda kumsaidia mmoja baada ya mwingine. Mimi nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi, na ndio maana hata anajishughulisha sana na mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu wa mbinguni ayakumbuke maisha yako na aanze kutengeneza historia mpya ambayo itakuheshimisha katikati ya watu ambao wakati mwingine walikudharau. Shalom.